wangu asubuhi ya leo. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya nafasi nyingine jema ambayo ametupa asubuhi ya leo kufika mahali hapa ili tukaweze kumwabudu Mungu wetu kwa sababu ya neema ya siku nyingine ambayo amekilimia kila mmoja wetu. Kwa hivyo nakukaribisha muda huu ambapo tunautoa ili tukaweze kumwabudu Mungu, kumshukuru Mungu wetu kwa yote ambayo ametutendea. Hakika amekuwa Mungu mwaminifu sana. Kwa hivyo tutaenda kujikabidhi mbele zake Bwana ili tuweze kutoa maabudu yetu kwake, shukrani zetu kwake kwa sababu ya yote ambayo ametutendea. Kwa hivyo taomba tuweze kuomba na hatimaye tutaendelea na Bwana atatubariki. Na mahali popote ulipo, sikia ya kwamba utaungana pamoja nasi ili tuweze kuandamana pamoja wakati huu ambapo tunaenda kumshukuru Mungu wetu. Tuamini na tuombe katika jina la Yesu. Mungu wetu na baba wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo, asubuhi njema ambayo umekirimia kila mmoja wetu nafasi ya kukuabudu na kukushukuru kwa sababu ya yale yote ambayo umetenda katika maisha yetu. Si kwa sababu ya bidii yetu, si kwa sababu ya kujitolea sana Mungu wetu, bali umeona vyema ukatupa uhai asubuhi ya leo. Ndipoza tunakushukuru na kusema unastahili katika maisha yetu katika jina la Yesu. Uhimidiwe Mungu wetu, uabudiwe kwa yale yote Bwana ambayo unatutendea katika jina la Yesu. Tunapoenda kuanza program yetu asubuhi ya leo, twajiweka mikononi mwako Bwana ili ukatuongoze, ili Roho wako Mtakatifu akatusaidie katika jina la Yesu. Twajiweka kwako ili Bwana uwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Ni asante ni kwamba na wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu wetu. Hakika haufananishi na chochote Bwana. Hakika Bwana tumeuona wema wako, tumeziona nguvu zako Bwana pamoja nasi. Na diposa tumekuja mbele zako asubuhi ya leo tukiwa na shukrani za dhati mioyoni mwetu Bwana. Mungu wetu tazama, tunaungana na mwandishi wa Zaburi 103 tukisema ya kwamba Bwana hatuwezi sahau yote ambayo umetutendea. Hatuwezi sahau yale yote Bwana umetenda katika maisha yetu, katika jamii zetu Bwana. Na diposa tunakushukuru, diposa tunakuinua, diposa tunasema asante katika jina la Yesu. Uhimidiwe Mungu wetu, uhimidiwe baba wetu katika jina la Yesu. Twasema ni asante, twasema ni asante. Uinuliwe, uhimidiwe katika jina la Yesu. Basi tuenende mbele zake Bwana, abia Bwana ni asante kwa sababu ya siku jema ambayo amekupa, kwa sababu ya neema ya kuona siku ingine. Mwambie Bwana ni asante, yeye ambaye ameshikilia maisha yako, yeye ambaye amekuwa pamoja na wewe, yeye ambaye amekubariki na pumzi ya uhai asubuhi ya leo. Si kwa sababu ya matendo yetu mema, bali ni kwa neema yako Mungu. Ndipoza tunasema uhimidiwe, ndipoza tunasema uinuliwe, wewe uliye Mungu, katika jina la Yesu. We worship you dear Lord, we worship you dear King of glory, we honor you our Father, we exalt you Jehovah, in the mighty name of the Lord Jesus. Thank you because of your doings, O Lord. Tunakuabudu Baba wetu, tunakuabudu Mungu wetu. Twasema ni asante, twasema ni asante, wewe ambaye umeinuka katika maisha yetu, wewe ambaye umetusaidia. Tunakushukuru, tunakuabudu katika jina la Yesu. Ni asante kwa sababu ya
Tunakutolea,
Kumwabudu Bwana kuna neno ambalo ningetaka lituongoze in Psalms 103 ambayo mwandishi wa Zaburi anauhimiza moyo wake usiweze kusahau matendo yake Bwana. Neno la Mungu linasema hivi: Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits, who forgives all your iniquities, who heals all your diseases, who redeems your life from destruction, who crowns you with love, loving kindness and tender mercies, who satisfies your mouth with good things, so that your youth is renewed like eagles. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo asubuhi ya leo, pamoja na wewe mtazamaji wangu ukiwa mahali ulipo, ningetaka tutoe wakati wetu tumuambie Mungu na tukumbushe nafsi zetu yale yote ambayo Bwana ametutendea. Ni hakika ya kwamba mahali tumefika si kwa uweza wetu, si kwa sababu tumekuwa wema sana. Tumeona watu wakubwa, matajiri, wakifa, lakini sisi Bwana ametuonea heri ya kwamba tungari tunaishi. Kwa hivyo hata kama kuna mambo mengi ambayo ulikuwa umekusudia katika maisha yako ambayo unaona ni kama hayajatimilika, ni vyema kumshukuru Bwana. Ni vyema kukumbusha moyo wako ya kwamba kuna mahali ambapo Bwana amekutoa. Kuna mahali ambapo Mungu amekufikisha. Kuna mahali ambapo Mungu amekuhifadhi. Si kwa sababu tulitembea tukiwa waangalifu sana. Si kwa sababu tuliweza kujikinga ndio hatukushikwa na magonjwa, bali ni neema yake Mungu. Kwa hivyo hatuna budi ila tu kumwambia Bwana ni asante. Kwa hivyo mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ningetaka tuweze kufikiria, tafakari mahali Mungu amekutoa. Angalia mahali Bwana amekuhifadhi. Angalia ya kwamba ni wengi ambao mlizaliwa wakati mmoja nao, lakini siku ya leo hawako. Kuna wengi waliingia katika hali ya jamii ya familia, na leo siku ya leo doa zimefunjika. Kuna wengi ambao walipata ajira, siku ya leo hawana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko na kila sababu ya kumwambia Bwana ni asante. Tuko na kila sababu ya kumwambia Bwana shukrani kwa yale ametenda. Wacha tuungane na mwandishi wa Zaburi kubusha moyo wako. Usisahau. Usisahau yote ambayo Bwana alikutendea. Usisahau yote ambayo Bwana alikutendea katika maisha yako. Katika jina la Yesu, amekutenda mema, amekuhifadhi mpaka
mahali umefika. Hakika ni nguvu zake Bwana, hakika ni uaminifu wake Bwana, hakika ni uweza wake Bwana, katika jina la Yesu twenende mbele zake Bwana. Mtazamaji wangu, shukuru Bwana kwa sababu ya kile Bwana ametenda katika jina la Yesu. Abia moyo wako usikose kuangalia kile Bwana alitenda na ukaona upungufu katika maisha yako. Let us thank the Lord because of what he has done unto us. Thank the Lord because of his faithfulness. Shukuru Mungu kwa sababu ya neema yake, kwa sababu ya wema wake, katika jina la Yesu. Bwana tunakushukuru, twasema ni asante. Hata kama kuna hali nyingi Bwana ambazo tulikuwa tunakusudia Bwana, hata kama mambo yaliyo tulikuwa tunatarajia hayajatimiza, bali asubuhi ya leo we choose to adore you, we choose to thank you, we choose to lift your name on high, we choose to say thank you because of your faithfulness, because of your goodness. Ewe ndiye umekuwa mpande wetu, ewe ndiye umekuwa msaada wetu, ewe ndiye umekuwa kimbilio letu, katika jina la Yesu. Bwana, sikuwa tulikuwa waangalifu sana, bali mkono wako umekuwa juu yetu, katika jina la Yesu. Tunalihimidi jina lako, tunaliabudu jina lako, twasema ni asante, twasema ni asante, twasema ni asante. Pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Jehova, katika jina la Yesu. Tulitembea katika barabara, lakini hakuna ajali ilitupata Bwana, tunakushukuru Jehova Mungu. Tulitembea na tukakumbana na watu Bwana, lakini neema yako imekuwa juu yetu Bwana, tunakushukuru na tunakuabudu. Twasema ni asante, twasema ni asante, katika jina la Yesu. Bwana twasema ni asante, ingawaje kuna mengi tulikuwa tunakusudia ya kwamba tukifika mwezi kama huu tutakuwa tumeyatenda, lakini hata kama haijatimia Bwana, tunakushukuru na tunakuabudu. Ni kwa sababu tumeziona nguvu zako Bwana. Usitidiwe Bwana, ushukuliwe ewe uishie milele, katika jina la Yesu. Twasongea mbele zako kusema ni asante, kusema ni asante, katika jina la Yesu. Twasema ni asante, in the mighty name of the Lord Jesus. We thank you Lord, we thank you Lord. Tunakuabudu, tunakuabudu, katika jina la Yesu. Uimidiwe Bwana, uimidiwe Mungu wetu, kwa maana wewe ni mwema sana, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu wetu. In the mighty name of the Lord Jesus, we adore you this morning, we adore you Abba Father. In the mighty name of the Lord Jesus, wewe ndiye ulikuwa mwangalizi wa maisha yetu, ndiposa tunakuabudu, ndiposa tunasema asante, katika jina la Yesu. Hallelujah, asante Yesu, asante Mungu wetu, asante Baba yetu, katika jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah. Ngetaka tupate nyimbo kama mbili, hatimaye tutaendelea katika uwepo wa Bwana na atatusaidia katika jina la Yesu. Hallelujah. Praise and worship. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako we Baba, nasema asante. Nimeona wema wako,
na fadhili zako we Baba, nasema asante. Asante, wewe ni mwema. Asante, Baba. Asante, nasema asante. Asante, asante, wewe ni mwema. Basi mtazamaji wangu, tunaendelea vizuri. Na wakati huu ningetaka kama vile imekuwa mtindo wetu ya kwamba tunajizoesha kulisoma neno lake Mungu. Ningetaka tuweze kulisoma neno la Mungu in the book of 2 Corinthians. Leo tutasoma sura ya 8. Na ni hakika ya kwamba Bwana atatubariki na atatutenda mema. Haleluya. Kwa hivyo ningetaka mmoja watumishi wenye tuko nao ataweza kusoma Second Corinthians, tutasoma sura ya 8 na Bwana atatubariki even as we continue in our program today. Karibu dada yetu. Amen. Wakorintho wa pili sura yake ni ya 8 kuanzia mstari wa kwanza, nitasoma. Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliowaongezea utajiri na wa ukarimu wao. Tatu, maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao kwa hiari yao wenyewe
walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tano, tena walitenda hivi si kama tulivyo tumaini tu, bali kwanza walijitoa nafasi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Hata tukamuonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha. Saba, lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Sineni ili kuamuru mbali kwa bidii ya watu wengine na nijaribu unyofu wa upendo wenu. Tisa, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ilivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kumi, nami katika neno hili natoa shauri langu, maana neno hili lawafaa ninyi mliotangulia yapata mwaka, licha ya kutenda hata na kutaka pia. Lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza kwa kadiri ya mlivyo navyo. 12, maana kama nia ipo, hukubaliwa kwa kadiri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadiri ya asivyo navyo. Maana sisemi hayo ili wengine wapate raha nanyi mpate thiki. 14, mbali mambo yawe sawa sawa wakati huu wa sasa, wingi wenu ufae upungufu wao, ili na wingi wao ufae ninyi mtakapopungukiwa, ili mambo yawe sawa sawa. Kama ilivyoandikwa, aliye kusanya vingi hakuzidi, wala yeye aliye kusanya vichache hakupungukiwa. Lakini ahimidiwe Mungu atiaye bidii ile ile kwa ajili yenu katika moyo wa Tito. 17, maana aliyapokea kweli ya maonyo, tena huku akazidi kuwa na bidii, alisafiri kwenda kwenyu kwa hiari yake mwenyewe. Na pamoja naye tukamtuma ndugu yule ambaye sifa zake katika injili zimeenea makanisani mwote. 19, wala si hivyo tu, mbali alichaguliwa na makanisa asafiri pamoja nasi katika jambo la neema hii tunayoitumikia, ili Bwana atukuzwe ukadhihirike utayari wetu. 20, tukijiepusha na neno hili, mtu asije akatulaumu kwa habari ya karama hii tunayoitumikia. Tukitangulia kufikiri yaliyo mema, si mbele ya Bwana tu, ila na mbele ya wanadamu. 22, nasi pamoja nao tumemtuma ndugu yetu tuliyemwona mara nyingi katika mambo mengi kuwa anabidii, na sasa anabidii zaidi sana kwa sababu ya tumaini kuu alilo nalo kwenu. Basi akitaka habari za Tito, yeye ni mshirika wangu na mtenda kazi pamoja nami kwa ajili yenu. Tena akitaka habari za ndugu zetu, wao ni mitume wa makanisa na utukufu wa Kristo. 24, basi waonyesheni mbele ya makanisa hakika ya upendo wenu na ya kujisifu kwetu kwa ajili yenu. Bwana akabariki neno lake. Amen, amen, amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Basi hilo ndilo neno lake Mungu, na tutaweza kuilenjerea. Lakini kabla hatujaingia kwa hilo neno, kuna
ombi ambalo ningetamani tuweze kuliomba na tutaongozwa na neno ambalo liko in the book of Psalms 133 na ningetaka tuweze siku ya leo kuomba kwa ajili ya umoja wa jamii, umoja wa familia, kwa sababu nyakati ambazo tunaishi tunaona ya kwamba kuna changamoto nyingi sana katika jamii, katika familia, watu wameinukiana, kuna strife between brothers, sisters, husbands, wives. Kwa hivyo ningetaka tuwe na wakati wa kuomba, ni kwa sababu ya jamii, ni kwa sababu ya familia. Hallelujah. Na tutaongozwa na neno ambalo liko in Psalms 133 ambayo inasema hivi: Behold how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. It is like precious oil upon the head running down on the beard of Aaron, running down on the edge of his garments. It's like the dew of Hermon descending upon the mountain of Zion. For there the Lord commanded the blessing, life forevermore. Amen. Amen. Hilo diro neno la Daudi akiongea kuhusu umoja wa watu ama wa jamii ama wa watu walioko karibu. Hallelujah. Na siku ya leo tunapotazama ulimwengu na pia tunapoona katika maruninga, katika vyombo vya habari, in the social media platforms, tunaona mambo ya kutatamausha. Na basi inatubidi sisi kama watu walioamini tuweze kusimama kwenye pengo ili tuombe Mungu wa urejesho akaweze kurejesha umoja baina ya jamii, baina ya watu, kwa sababu kuna hali ya ukatili ambayo imekithiri katika dunia tunamoishi. Hallelujah. Na ningetamani ya kwamba ukawe na uo uchungu kuona vile watu wanauana. Unapata watoto wameibiwa, wanapatikana kama wameuliwa. Hakika nyakati ambazo tunaishi ziko na mambo ambayo hayaeleweki, na baka tunashindwa watoto wetu tutaweka wapi, watu walioko kwenye familia watarindwa na nani? Ni kwa sababu hata aliye karibu na wewe huwezi kumuamini, kwa sababu mambo inatokea siku baada ya siku. Na kwa hivyo tunajiuliza tufanye nini. Basi mwandishi wa Saburi akatazama na akaona ya kwamba ni vyema sana na ni vizuri sana watu kuishi pamoja. Na katika umoja wa watu hakika Bwana anatenda mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatenda mambo makuu. Na pia katika ule umoja wao anaweza kunena baraka katika maisha yao. Hallelujah. Kinyume na vile ambavyo kuko katika siku ambazo tunaishi, tunaona ya kwamba vijana wanainukia baba zao, wasichana wanainukia mama zao. Kwa hivyo kunakuwa na hali ya kutofautiana, hakuna na ile hali ya umoja. Kuna venye watu walikuwa wanakaa pamoja nyakati za kitambo, wanaongea pamoja, lakini siku hizi hakuna mazungumzo. Hata ikiwa ni katika nyumbani, unakuta ya kwamba hata watu wakirejea, familia ikirejea katika shughuli, unakuta ya kwamba mzee ako katika shughuli zake,
watoto wako katika shughuli zao, kila mtu ako kwa simu yake. Kwa hivyo hatuna ile makao ya faraga ili tuongereshane kama jamii, na ili tujulizane, tuulizane, je, mapenzi ya Mungu katika maisha yetu ni yapi? Ni njia ipi tutakayoifuata? Haleluya. Unaona ya kwamba watoto wako katika njia zao siku hizi kwa sababu ya digital life, mambo ya kidijitali ambayo imeinuka. Tunajipata ya kwamba hata watoto wako katika masimu, mobile phones, wako katika games, wako katika platform za social media. Na unapata ya kwamba hatuna ile wakati wa kukaa pamoja na kuongereshana vile mzazi anaongea na mtoto, vile mtoto anajua responsibility yake kwa nyumba. Hallelujah. Kwa hivyo inakosa hilo jambo. Na diposa mwandishi wa Zaburi alikuwa labda ameona kuna nyakati ambazo zingekuja na kukose kuwa na umoja katika jamii, na ukosefu wa umoja ama kukiwa na division katika jamii, basi hata baraka za Mungu haziwezi patikana mahali pale. Ni kwa sababu anatuambia ya kwamba ni vyema aje watu wa nyumba moja wakiishi pamoja. Haleluya. Na anafananisha na mafuta ambayo yamemwagiwa katika kichwa cha Haruni. Haleluya. Haruni alikuwa ni a high priest. Kwa hivyo alikuwaga ni mtu wa kwenda kutoa dhabihu mbele zake Bwana. Na tunaambiwa ya kwamba mafuta ikimwagiliwa katika kichwa chake na inateremuka, mafuta ikiwa imeshikamana vile, ikiwa imeshikamana, inatembea kutoka kwa kichwa chake hadi kwa ndevu zake zilizokuwa refu sana, mpaka kwa mavazi yake. Haleluya. Na hivyo hivyo ndio inatuambia ya kwamba the flow of the anointing, ya kwamba wakati watu walioko katika nyumba moja, watu wa jamii ambao walioko katika nyumba moja wanapokaa pamoja, ni kama yale mafuta ambayo yamemwagwa katika kichwa, na yanapoteremka katika devu pia katika mavazi yake. Na hivyo hivyo ndio baraka za Mungu zitakuwa. Unajua ya kwamba wakati tunakaa pamoja tukiongeleshana, Bwana anaongea na mke wake na watoto wakiwa pamoja, kunazo baraka ambazo Bwana anaziachilia kutoka pale juu mpaka kwenda chini mpaka kwa watoto. Haleluya. Na hivyo hivyo ndivyo mwandishi wa Zaburi anatuhimiza. Ni vyema sana na ni ya thamani sana wakati tunakaa pamoja. Usifurahie wakati unafika nyumbani unakuta ya kwamba watoto wamelala, mama amelala, wewe unakuja unashughulika, unamaliza mambo yako, unaenda unalala, lakini hamna ile wakati wa kukaa pamoja. Haleluya. Hiyo wakati wa kukaa pamoja, huo ni wakati ulio muhimu sana. Ni kwa sababu tunaweza fundishana na tuulizane, na pia tuweze kulisoma neno lake Mungu. Ni kwa sababu hilo ndio linatuongoza. Tunajua mapenzi yake Mungu, tunajua mauzia yake Mungu katika maisha yetu. Tunajua Mungu anapenda tukae namna gani. Mungu anataka wewe ukiwa mama ukae aje katika nyumba yako, wewe ukiwa bwana ukae aje katika nyumba yako, shughuli yako ama responsibility yako ni gani. Na tuwafunze watoto wetu. Haleluya. Kama vile wana wa Israeli waliambiwa wafunze watoto wao neno lake Mungu, na wakaambiwa wahakikishe ya kwamba neno lake Mungu litaandikwa katika the frames
ya milango yao, ya kwamba wataiona sheria zake Mungu katika milango yao, katika malango yao, in their gates, in their doorposts. Hallelujah. Amen. Ya kwamba wageweza kurisoma na hatimaye hilo neno likaweza kupatiwa hata watoto walio chini. Hallelujah. Amen. Tuenende katika kupatilishana as we go on in our generations, tuhakikishe ya kwamba neno lake Mungu linapeanwa kwa wengine, kama vile hiyo anointing inaposhuka kutoka kwa kichwa kwenda hata kwa mavazi, iwe hivyo hivyo kwa neno la Mungu, ya kwamba tutaweza kulipatia kwa watoto wetu. Watoto wetu nao watabia watoto wao. Kwa hivyo kitakuwa na generation ambayo tunaenda tukipatiana mawaidha na tukiabiana, Mungu anataka tukae hivi, Mungu anataka tuenende hii njia, dipoza baraka zake Mungu zikae katika maisha yetu. Hallelujah. Kwa hivyo tusifurahie wakati tu tumekaa ati kwa sababu ni digital life kila mtu na maisha yake. Hapana, hapo tumekosea njia. Ni lazima tukae pamoja, ni lazima tuabiane, ni lazima tufunzane, ni lazima tuabiane Mungu anataka tufanye hivi, ni lazima tufunze watoto wetu, tuambie inafaa hivi. Hallelujah. Amen. Na tunaona ya kwamba mstari wa tatu inasema, it is like dew of Hermon descending upon the mountain of Zion. Amen. For there the Lord commands blessing, life forevermore. Amen. Hallelujah. Amen. Ile umade kutoka mlima Hermon. Hallelujah. Amen. Ukitembea chini katika milima ya Zioni, na hapo ndio Bwana anaamurisha baraka zake. Hallelujah. Sijui wewe ukiwa mzazi unachukua wakati mgani kuongea na watoto wako. Sijui kama unapata nafasi. Sijui kama unaendelea kuwafunza kama vile wana wa Israeli waliambiwa, tufunze watoto wetu sheria zake Mungu. Isiwe ya kwamba kuna kisazi kitakuja na kiwe ya kwamba hakijui mambo ya Mungu, ni kwa sababu hatukuchukua nafasi yetu kuendeleza neno lake Mungu. Hallelujah. Ni vyema tuchukue nafasi zetu. Ni vyema uchukue nafasi yako ukiwa mzazi. Ni vyema uchukue nafasi yako ukiwa mama. Hallelujah. Msichana wako mfunze, kwa sababu usipomfunza, ujue kuna mahali kutakuwa na breakdown katika maisha, kwa sababu ungetaka huyo msichana wako akue mama siku ya kesho, alee watoto wake, na kama tusipomwambia, jameni ataambiwa na nani? Ewe baba, kama hutakaa chini na kijana wako, je, kesho tunataraji kuona wababa ambao wataweza kujuza wengine sheria zake Mungu? Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo ni vyema kutamani ya kwamba tutachukua nafasi yetu, tutachukua wakati wetu, tuweze kuwafundisha, tuweze kuwaelimisha, tuweze kuwapa mawaidha. Hallelujah. Kama vile Paulo hakukosa kuambia Timotheo, tafadhali Timotheo, kijana wangu wa imani, akamwambia yale yote ambayo alikuwa nayo, alihakikisha ya kwamba amemwachia Timotheo. Hallelujah. Sijui kama wewe baba, kulingana na integrity yako ama mahali umefika, sijui kama unaweza liona reflection yako kwa kijana wako. Sijui kama wewe mama,
unaona reflection yako kwa msichana wako. Hallelujah. Kwa hivyo ni vyema tusimame vizuri na tupokeze yale yote ambayo tuliyapata kwa watoto wetu. Isiwe ya kwamba kuna kizazi ambacho hakitakuwa kinamjua Mungu kwa sababu tulikosa kuchukua nafasi yetu katika maisha yetu. Hallelujah. Basi ningeomba tuwe na nafasi ya kuomba, ya kuenenda mbele zake Mungu. Apia tu Mungu akusaidie mahali mimi kama baba nimekosea, mahali wewe kama mama ambapo umekosa kuchukua nafasi iliyo yako, kwa sababu umoja wetu ndio utatufanikisha. Umoja wetu ndio utaweza kuweka uzio kwa familia yetu, kwa jamii zetu, na hatutapata hali ya mauaji ambayo tunayashuhudia siku za leo. Mama, chukua nafasi iliyo yako. Obea bwana yako, obea familia yako, ili wakaweze kulindwa na Bwana, ili Bwana akawasimamishe, ili Bwana akawatende mema katika jina la Yesu. Hallelujah. Hata bila tu wimbo, ningetaka uenende tu mbele zake Mungu. Abia Mungu tu akusaidie. Abia Mungu tu akuwezeshe kusimama kama kiongozi wa familia yako, kama kiongozi katika jamii yako, hata katika nyumbani mwenu. Simama katika pengo kwa sababu ya wanao. Hallelujah. Mungu wetu na baba wetu, katika jina la Yesu, tumerisikia neno lako siku ya leo. Utunatuambia Bwana, ni jambo la furaha aje wakati watu wanaishi pamoja katika umoja. Ni kwa maana wewe katika umoja wetu utaweza kutubariki, utaweza kututenda mema. Wakati tutashikana mikono hata tukiwa manyumbani mwetu, Jehova, utaweza kutufunika na wingu lako la neema. Jehova, utaweza kutuinua. Jehova, utaweza, Jehova, kutufikishia baraka zako katika jina la Yesu. Jehova, tunakataa hali zozote za kugawanishwa katika misingi tofauti tofauti. Bwana, twaomba neema yako, ukatushikanishe na upendo wako Bwana, ukatushikanishe na amani yako Jehova, katika jina la Yesu, ili Bwana tukarinue na kulitukuza jina lako, ili tukaweza kukuabudu wewe Mungu, katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako Bwana. Tunakushukuru kwa sababu ya wema wako Bwana. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. We thank you, Lord. We thank you, Lord. Hallelujah. Tunakushukuru Mungu wetu, hata ni kwa sababu ya mtazamaji wetu mahali popote alipo. Mungu wetu, meweza kutubariki na neno lako siku ya leo. Nasi Bwana, tunaomba ukatusaidie kudumu katika umoja, kudumu katika upendo, katika jina la Yesu. Na ili neno lako Bwana likapate nafasi katika maisha yetu Bwana. Mungu wetu, umetuambia kama vile umande wa Hamoni unavyoshuka katika milima ya Zayoni, Mungu wetu, ndivyo utaamuru baraka zetu katika jina la Yesu.
Tunaomba ukashukishe baraka zako katika maisha yetu katika jina la Yesu. Tunaomba ukatusaidie watu wote wa jamii ili tukakae pamoja. Tukakae katika umoja. Mungu ulituumba zote tukiwa na mfano wako Bwana. Hakuna aliye juu ya mwingine Mungu wetu. Tusaidie Bwana. Tusaidie Jehova katika jina la Yesu. Kudumu katika wema wako. Katika jina la Yesu. Tunakushukuru ewe Bwana. Tunakuabudu kwa maana wewe ni mwema. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Tumeendelea vizuri. Na wakati huu ningetaka tuingie katika somo letu ambalo liko katika 2 Corinthians chapter 8, na ningetaka tuweze kupata some topics ambazo tunapata mahali pale, na one of the main topics ambazo tunapata mahali pale ni kuhusu giving. Hallelujah. Na ningetaka pia tulisome neno ambalo liko in Romans 12. Tutasoma tu mstari wa kwanza na wa pili. Kwa hivyo mtazamaji wangu, tuingie in the book of Romans. Romans 12. Tutasoma tu mstari wa kwanza na wa pili. Na Bwana atatubariki as we continue in the theme of giving. The word of God says, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Hallelujah. Katika sura ya nane, Paulo anaandika kuhusu kanisa la Corinthians, jinsi ambavyo walijitolea katika hali ya kupeana ama kujitoa katika kazi ya Mungu. Hallelujah. Na diposa nimetangulia kusoma in the book of Romans, ambapo anasema, I beseech you that you give yourself as a living sacrifice. Hallelujah. Paulo alikuwa anaambia kanisa la wa Romans ya kwamba wakajitoe kama dhabihu zilizo hai ambazo zinakubarika mbele zake Bwana. Na hapa katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya nane inaongea, Paulo anaongea kuhusu kanisa la Wakorintho ambao ijapokuwa walikuwa na ufukara ama umaskini mwingi, lakini hawakujizuilia kutoa chochote kwa ajili ya huduma. Hallelujah. Na diposa Paulo anawahimiza ya kwamba katika hali ya kujitoa kwake Mungu, katika hali ya kujitolea, yani hakuna kitu ambacho walikizuilia, hakuna jambo lolote ambalo walijizuilia, kwa sababu hata wakiwa katika unyonge na katika udhaifu wao, waliweza kutoa wakati wao, wakaweza kutoa hata mali yao kwa sababu ya kazi ya Mungu. Na tunaona ya kwamba hata kuna mahali ilifika ya kwamba walitoa vipawa vyao kwa Paulo. Naye Paulo alikuwa anaona hao watu wako chini sana, hata sifai kuchukua hata zile vipawa zao. Lakini kwa sababu ya msukumo na vile walikuwa na ari ama walikuwa na zeal ya kumtumikia Mungu,
waliweza kuinsist na wakamwambia Paulo, hapana, ni lazima uchukue zawadi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona watu ambao wanajitolea sana. Tunaona watu ambao walijitoa sana kwa sababu ya kazi ya Mungu. Na diposa ninakuambia hata siku ya leo, ni vizuri kujitoa na kutoa wakati wako, kwa sababu that is a form of worship. Kujitoa ama kutoa vitu zako, hiyo ni hali moja ya kumwabudu Mungu. Hallelujah. Kwa sababu tunajua ya kwamba Mungu ndiye hutupa kila kitu. Kama ni fedha ambazo uko nazo, si ati ni kwa sababu umejaribu sana, bali ni Mungu amekupa. Kuna mahali Mungu anasema, vyote vilivyomo binguni na duniani si ni vyangu. Na kwa hivyo hakuna aina yoyote yenye unaweza toa uone ni kama umetoa sana, kwa sababu vyote ni vya Mungu. Lakini kuna ile hali ya kujitolea kwa sababu ya huduma. Na diposa Paulo anaendelea kuhimiza watu wa hili kanisa la Wakorintho, kwa sababu aliwajua, alijua hali zao, alijua unyonge wao, alijua uwezo wao ulikuwa kiasi gani, lakini hawakujizuilia chochote. Na hiyo ikawa ni aina moja ya kumwabudu Mungu, kwa sababu waliweza jitolea hata katika hali ya huduma. Walijitoa hata wakati wao kwa sababu ya huduma. Hallelujah. Na kwa hivyo hii neema ya kutoa ni neema ambayo inatokana na Mungu. Ni Mungu tu anapeana hii neema ya kwamba, kwa sababu kutoa si kulingana na wingi wa kile uko nacho, bali inategemea na moyo wako uko jinsi gani. Hallelujah. Na kwa hivyo watu wa kanisa la Wakorintho hawakujizuilia chochote, ijapokuwa walikuwa na ufukara mwingi, bali waliweza jitolea kupeana mali yao, kupeana muda wao, na wakaweza kubariki kazi ya Bwana. Na pia tunaona ya kwamba kuna wakati mmoja ambapo Yesu alikuwa hekaruni na watu walikuwa wanatoa sadaka zao, na kukatokea mama moja ambaye alitoa pesa kidogo sana. Ikiangaliwa kwa macho ya mwanadamu ilionekana ndio kidogo sana, lakini Yesu akasema huyu ndiye ametoa zaidi. Kwa sababu gani? Yeye alitoa chochote, kile chote alikuwa nacho. Hallelujah. Lakini wengine hata kama walitoa mamilioni, walikuwa wanabakisha mamilioni zaidi. Hallelujah. Lakini huyu mama, ile kidogo alikuwa nayo, alitoa yote. Hallelujah. Kwa hivyo Paulo anahimiza kanisa la Wakorintho ya kwamba wasichoke katika hali ya kutoa, na akaambia ya kwamba hata hali ya kushirikiana in the material things, na akawaambia ya kwamba wakaweze hata kubariki zile kama kanisa zingine, kwa sababu kanisa la Wakorintho ilikuwa iko juu, si kama kanisa la Jerusalem ambao lilikuwa na upungufu. Kwa hivyo Paulo anawahimiza, tuendelee kusaidiana, tuendelee kushikiliana katika hii kazi, katika jina la Yesu. Kwa hivyo mpendo, hata mahali ulipo, ningekusihi katika jina la Bwana ya kwamba ni vyema kujitoa. Toa wakati wako, toa fedha zako, toa nafasi zako, kwa sababu ya kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu ndiye alitupa vyote. Na kwa hivyo wakati unapoenenda mbele zake, unarudisha tu kidogo ya kile ambacho amekupa. Hallelujah. Kwa hivyo hii ni aina moja ya kuabudu Mungu, na ni vyema tujitoe katika hali ya kumtolea Bwana, katika hali ya kumwabudu Bwana, kwa sababu hakuna aina ingine ya dhabihu tunaweza toa ila tu ni wakati tutakapojitoa kwake Bwana. In Isaiah 66 Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu binguni ndiko anaketi, hapa duniani miguu ameiweka.
lakini anakaa katika mioyo iliyobondeka. And that is the true worship. Hallelujah. Kwa hivyo wakati wowote wapendwa, ni vyema kujitoa mbele zake Bwana ili ukaweze kumwabudu Bwana katika jina la Yesu. Basi tunaelekea kumaliza our program, na mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ningetaka nikuombee baraka za Bwana siku ya leo, ya kwamba Mungu akakuongoze, Mungu akawe pamoja na wewe katika shughuli zako zote, katika hali zote, katika jina la Yesu. Kwa hivyo ukiwa popote ulipo, nyumbani ama labda natuwatch katika rununu yako, tuombe baraka za Bwana ziadamane na wewe siku ya leo katika jina la Yesu. Tuamini na tuombe. Mungu wetu na baba wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako, kwa sababu ya uaminifu wako Mungu wetu. Ni asante ni kwa sababu ya nafasi jema ambayo umetupa Bwana tukaweze kukuabudu, tukaweze kulisoma neno lako Bwana. Tunakushukuru na tunaliinua jina lako. Mungu wetu, tazama siku ya leo ninakukabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako Bwana, ya kwamba ukamuongoze, ukamurinde mahali popote atakapoenenda katika shughuli zake, ukamtangulie, ukamuongoze katika jina la Yesu. Ninaomba neema yako Bwana ikaadamane na yeye katika jina la Yesu. Ukambariki, ukamfariji katika jina la Yesu. Naye akirudi jioni Mungu wetu, ni ya kwamba Bwana baraka zako zitakuwa zimeadamana pamoja na yeye katika jina la Yesu. Uhimidiwe na uinuliwe, kwa maana wewe ni Mungu. Tunakushukuru na tunakuabudu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen, amen. Basi naitwa Joseph Muigai, na tunashukuru Mungu. Asanteni kwa sababu ya kuwa pamoja nasi. Basi ni wakaribishe waibaji. Kwa hivyo Bwana awabariki, awatende mema. Tuonane kesho katika jina la Yesu. Amen, amen.